Mfalme wa Uingereza Charles III na mkewe Camilla waliwasili nchini jana usiku kwa ziara yao ya siku nne. Wanatarajiwa kuzuru miji ya Nairobi na Mombasa. Wafanyakazi wa jiji la Nairobi walifanya usafi kabla ya kuwasili kwa mfalme. Wafanyakazi wa Nairobi walirauka kufanya usafi wa mitaa na barabara mbalimbali kwa matayarisho ya kufika kwa wageni hawa. Ziara hii ya mfalme wa Uingereza imezua maoni tofauti miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya Wakenya wanatumai ya kwamba mfalme Charles III ataomba msamaha kwa yale machungu wa Kenya walipitia wakati wa ukoloni. Expecting that he come to tell us what goods he have to us. And we, if you're not ready to give us the forgiveness for the past, it's just okay. Wananchi wengine wanafurahia kuwa Mfalme Charles alichagua Kenya kama nchi ya kwanza ya kuzuru barani Afrika tangu uongozi wake miezi sita iliyopita. Kukuja hapa ni vizuri, juu anaweza kuja na maneno mzuri, juu au kuja Uganda amekuja Kenya. Mfalme Charles III pia amezuru maktaba ya Eastlands huko Makadara inayofadhiliwa na serikali ya Uingereza. Wakenya wanatumai ya kwamba ziara hii italeta maendeleo nchini. Kizi ya Masha, Runinga ya Citizen.